Taarifa kamili mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ishara ni Catherine Simaloi. Bunge la Kitaifa sasa linapaniwa kupitisha mswada wa matumizi ya fedha almaarufu Appropriations Bill mwaka wa 2024 kuanzia hapo kesho, katika juhudi za kuiwezesha serikali kutekeleza majukumu inayolenga katika mwaka wa kifedha wa 2024-2025. Akizungumza kwenye hafla ya kuzindua ujenzi wa barabara ya Karishungu hadi Kirongo eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a, mwenyekiti wa kamati ya bajeti bungeni Ndindi Nyoro amesema kamati hiyo imetenga jumla ya shilingi bilioni 57 kufanikisha ujenzi wa barabara mbalimbali nchini ili kusaidia miundo msingi hadi vijijini. Nyoro kadhalika ametaja kuwa kwa kutenga fedha zitakazosaidia wakulima kwenye shughuli zao, mswada huo umeweka kipaumbele maslahi ya wakulima wadogo katika juhudi za kuboresha kilimo nchini. Nationally, we have allocated around 57 billion shillings that will be going into our roads in the next financial year. We are mostly targeting roads that are ongoing. All the 57 billion will majorly be going into completion of ongoing roads across the country. And to cite some of them which are nearer home, there are roads called Mau Mau roads. And these are very long roads serving many counties, serving Kiambu County, Murang'a County, Nyeri, Nyandarua, connecting these counties. In this budget that will likely be passing this week, we'll be passing the appropriations bill. We have also invested resources for the confirmation of JSS interns. We have sustained the 18.7 billion that was there in the budget for confirmation of JSS interns into permanent and pensionable terms. We have also invested or given Kenya shilling 7.5 billion that will go into the subsidizing fertilizer. Na hii fertilizer tunapeana ya wakulima wote, both food crops and cash crops. We have also put in around 1 billion shillings that will go into sugar reforms, because we also want kushikilia wakulima wetu wa miwa. Wegi ambao wako Western, wako kule Transmara, wako kule Pwani, tunataka pia tuwashikilie kwa sababu ni wa Kenya. Kwingineko ni kuwa serikali ya Rais William Ruto hatimaye imewa